Kama bado hujasubscribe kupitia YouTube channel ya J Media utakuwa umepoteza muda mwingi sana, sababu unapitwa na mambo kibao sana ya entertainment, lakini pia matukio kadhaa, makala na vitu vingine vingi sana. Mimi ni Sofred Brave. Bwana, moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kinamhusu Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Of course kupitia page yake ya Instagram ameonesha wazi kuumia kutopata mtoto kwa muda mrefu sana, lakini pia amezungumza kuhusiana na mahusiano yake kipindi yuko na Diamond na uhusiano na Alikiba, lakini pia amezungumza kuhusiana na namna ambavyo waandishi wa habari wamekuwa kizungumza mengi sana na wakihitaji interviews kwa Wema Sepetu. Anyways, iko hivi, Wema Sepetu kupitia page yake ya Instagram amepost na kusema kwamba Diamond wakati kuna mahusiano na Diamond alifahamu pia huwa anamsupport Alikiba, lakini pia alimsupport Alikiba, hakazidisha pia kumsupport Alikiba kiasi kingi, kitu ambacho kilipelekea tofauti kubwa sana na Diamond Platinums. Lakini pia kubwa zaidi ambacho amekizungumza ni kwamba Wema Sepetu amelia sana na ameumizwa kutokana na kwamba hajapata mtoto na mangeka kwa muda mrefu na hajapata mtoto mpaka hivi karibu hivi sasa, na ameonesha hadi kulia na kumwaga machozi wakati akifanya interview. Na hii ni moja kati ya interview ambayo Wema Sepetu ameifanya, na interview hii hapa itaruka kupitia app yake ambayo ni Wema app. Of course itakuwa ni full package ya interview ambayo amezungumza yote kuhusiana na mahusiano na Diamond Platinum, lakini pia uhusiano wake na Alikiba na kumsupport Alikiba, lakini pia amezungumza kuhusiana na maisha yake, amezungumza kuhusiana na vile ambavyo anapata simu nyingi kuhusiana na kufanya interview. So interview hapa itapatikana kupitia Wema app, na of course yeye ameeleza kupitia page yake ya Instagram. Wema Sepetu amekuwa ni mwanadada bidada pia ambaye anapendwa sana, nyota ya kupendwa na washikaji wengi, pia anapendwa na Watanzania, Tanzanian sweetheart akabarikiwa hivyo. Lakini sasa hivi amekuwa anahusishwa na mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya wanamuziki ambao pia ni marubani as professional, anaitwa Danzak. Nadhani watu wengi watakuwa wanamfahamu jamaa mmoja hivi white shombe hivi ambaye Wema Sepetu anahusishwa kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Na taarifa za chini zinadai kwamba Wema Sepetu sasa hivi anatarajia kupata mtoto, lakini sio taarifa ambazo amedhibitisha yeye mwenyewe. Lakini Wema Sepetu mpaka hii leo kitambo sana amewahi kutoa mtoto, na alisema mwenyewe kwamba aliwahi kutoa mimba ya Kanumba, marehemu Steven Charles Kanumba. Sasa nadhani kwa interview hii hapa, nadhani maswali mengi yatakuwa yamemalizika kwa sababu kila kitu kimeelezwa mule ndani. Nimeona tu isiwe kesi nikupe baadhi ya story, na hii story pia ni kubwa sana. So make sure una subscribe kupitia YouTube channel ya J Media, ingine pia unabonyeza alama ya kengele kwa story kali za burudani ambazo utakuwa unazipata live kutokea hapa J Media. Mimi naitwa Yusufu D Brave.